Habari ndugu mtazamaji wa Global Fab TV. Mimi naitwa Mwanamboka na score 255 na hii hapa ni fari yetu sote. Behind the camera amesimama Fadhili K-Max na kwenye exclusive interview namleta Huba. Ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki msibani hapa. Habari? Poa. Poa. Ndio. Kama unasemaje? Salamu. Da, kwanza poleni sana kwa msiba na kuachwa na ndugu yetu ambaye ni Osmi Pochi. Nishapoa. Huba, ukipata nafasi ya kumuongelea Osmi Pochi kwa dakika mbili tu, unamuongeleaje au unamuongelea kwa namna gani? Da, mimi naweza nikamuongelea kwa mema kwa sababu sikuishi naye kwa ukaribu sana. Cause nilikuwa nakutana naye tu kwenye mikusanyiko ya wasanii. Nilikuwa nakutana naye tu kusema, yaani mikusanyiko tu ya sanaa. Kwa sikuishi naye sana kama nitamuongelea, ilikuwa hivyo wala. Kumeshiriki kwenye kwenye All Stars yoyote? Mm-hmm. Yeah. Poa. Wakati ambao Uba ulipata taarifa sawa kwa Osmi Pochi ametuacha, njo studio tuimbe wimbo wa kumwaga. Sawa. Kuba, wewe ulipokeaje taarifa Osmi Pochi kutuacha, lakini pia ulipokea taarifa ukiwa wapi? Nilipokea taarifa nikiwa nyumbani, ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 2. Nikapigiwa simu na Nyagomeni kwamba kuna All Star, kuna msanii amefariki. Kwa hiyo nimwambia nakuja, nikamwambia ila ongee na Pili ajue kwamba naenda studio. Akaongea naye ndio, akamwambia pia akanipigia simu akaniambia naenda studio kuna All Star kwa sababu mimi nipo busy. Nilienda ndio. Nikafanya All Star, nimeshika kiitikio yani kama hiyo. Okay. Poa, lakini pia ningetamani kujua ndugu yetu ambaye ni Osmi Pochi, kabla ya umauti kumkuta wiki tatu zilizopita, Osmi aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Utakuwa Wapi kama sikosei, ambayo alifanya na Israeli, mmoja kati ya wafanya gospel ambao anafanya vizuri hapa nyumbani kwetu. Kwenye ule wimbo alikuwa na ujumbe, ni kama mtu ambaye alijua umauti unamjia. Lakini pia kuna kitu ambacho alikiongea kuwa anawasambazia sana kazi wasanii wenzake, anawasambazia sana kazi watu wamsupporti picha, lakini ilikuwa ni tofauti kwa kuwa wengi hawakumsupporti, wengi hawakumposti, lakini siku akifariki posti zake zitakuwa za kutosha. Na ndivyo ilivyokuwa kwa asilimia kubwa, ni mtu ambaye kwa hapa nyumbani kwetu amepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sawa. Na kauli yake ina ukweli. Ndivyo tulivyo hapa nyumbani kwetu. Mtu anaweza kukuomba support ukamkaushia, mtu anaweza kukuomba umposti ukamkaushia, lakini siku akifariki unaposti pasina kuombwa. Sawa. Hii wewe unaiongeleaje? Da. Ipo kitu tofauti ndio. Ipo kitu tofauti kwa sababu ni kauli ambayo aliongea, yani alijua kwamba inaweza ikatokea muda sio mrefu. Cause na inawezekana kujua kwamba itatokea, aliongea tu kama kauli kawaida, lakini mwisho wa siku ndio imekuja kuwa kweli kama kauli yake alivyoongea. Cause mimi naweza nikasema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, yeye mbele sisi nyuma. Hatuogopi kufa ila tunaogopa kutangulia tu. Asante sana kwa muda wako. Asante. Lakini pia nashukuru kwa ushirika wako. Haya. Mimi nakushukuru sana wao ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho, na kushukuru sana wao ambao wanaendelea kukumbatia Global Fab TV. Bado tupo mahali hapa hii ya tatu kuhakikisha tunakuletea taarifa mbalimbali, lakini pia tutakusogezea mahoni kutoka kwa wasanii na watu mashuhuri ambao wameshiriki msibani hapa kuja kumsindikiza ndugu yetu ambaye ni Osmi Pochi. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 behind the camera. Amesimama Fadhili K-Max, huyo ni Mtebwa TZA. Hey. Mr. How do we? Bye bye.